tuta establish serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum inayoitwa Hustler Fund. Na hiyo Hustler Fund tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 50. Na hiyo bilioni 50 tutawapatia wafanyibiashara kama wewe bila interest, without interest. A few moments later. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure. Unasikia wewe? Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara.